tulikuomba ukatupatia siku ya leo tarehe 19 tumemaliza kazi ya ukoani mkononi mwa Bwana. Basi amepata taji ya reverend mkononi mwa Bwana. Utambariki, bariki nyumba yake, wewe ni Jehova. Bariki juzi ambaye ametawaza siku ya leo, wewe ni Mungu. Kila alichoomba ujiona. Na watoto wameimba mbele yetu. Hao watoto wanasoma wakiwa kwa klasi wapite magera owe na sai. Kana duka na kusara kubwa utusa. Sala. Akuli kulai mkono kwa na sai. Zabana wa kumarame zingabi. Kana duka na kusara kubwa utusa. Watulize sadaka mkono kwa na sai. Waku tulize wa gazi zue. Waki kite sadaka amedwe. Kana duka na kusara utusa. Amarikuwa na kia anua. Mwana wana sai chubu salisi kumkono kwa na sai. Soku deza mwana wana sai. Kubeka mbano, mwana wana sae kubeka kumaika, mwochi kuguye, mbili wawo wendade. Kukana lande wa wena sae. Kitu kitama nukuli kukana da. Kumari kumara urai kizo mina kuhibe. Pako wakasari saa, mwana wana sae kumkono kuna sae. Kuturano kuzia uwe meriko korona. Kana duka na kusara udo sae. Kumara kutama anu, mundu wakareta kati mwini kukari mbora uye. Kumari kubeka lewa na nipasa, wakareta mkuruani kwa mbora uye. Kutuwa karono lava history akate mwanza assembly kumukono kwa nasaya. Kukwale ita makuwa kabuza mwana wa nasaya mbora uye. Gazi za wakeni wapasa, gazalibu gana ya pasa. Gana tuka na kusara uzo saa. Kuwarabi hano ya wakua anile kumukono kwa nasaya. Kuhuwae waku tuta sadaka wakazi zi. Kuhuwata tulizi wa medwe. Kuna tuka na kusara uzo saa. Kukongo wa Yesu Kristo na mwami wetu. Amen. Thank you.